If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Karibuni sana watoto wetu katika kipindi chetu cha kuendelea katika shule yetu ya Jumapili. Tunaenda kujifunza leo kuhusu mtu mwingine tena, kama vile ambavyo tumekuwa tukifuata tukijifunza kuhusu watu waliomfurahisha Mungu. Mimi ni mwalimu wako Hellen Ruttoh. Tutaendelea pamoja katika kipindi chetu. Na kabla ya hapo, tawasihi tuombe ili tuopate kuendelea. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa siku hii, kwa kuwa umetupa neema ya kutosha. Na hivyo basi Bwana, tunakuja mbele zako, utunemeshe pia kwa hii siku tunapoendelea, utuongoze na utunene katika neno lako, na kwa kila jambo tupate kukuona na hata kukupenda zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amina. Na wakaribisha sana katika somo letu la siku ya leo, ambapo tumeenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo, sura ya 33 mstari wa kwanza hadi wa saba. Mwanzo 33 mstari wa kwanza hadi wa saba linasema, Yakobo akainua macho yake, akaona na tazama Esau anakuja na watu 400 pamoja naye. Akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele, na Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho. Akapita mwenyewe mbele yao, akainama mpaka nchi mara saba, hata alipomkaribia ndugu yake. Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu nao wakalia. Akainua macho yake, akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hao walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu alionipa mtumwa wako kwa neema yake. Ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama. Lea naye na wanawe wakakaribia wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama. Watoto, tunaendelea kujifunza kuhusu Yakobo, ambaye tulijifunza kumhusu wiki uliopita. Wiki uliopita tuliona vile Yakobo alikuwa wako wanasikizana vile na Esau, ambaye alikuwa ndugu yake, mpacha wake, na akaenda kwa mjomba wake. Leo tunaona vile ambapo Yakobo alipata kurudi. Kwa sababu gani? Kumbuka wiki uliopita tulisema kwamba Mungu alimlinda Yakobo, Mungu alimtunza Yakobo, na Mungu aliendelea kumtendea mema hata kwa mjombake pale Harani. Leo tunaona vile Yakobo alirudi baada ya yeye kuwa Harani na mjombake kwa miaka mingi, miaka 20. Alikaa mahala pale, na tulikuwa tumesema kwamba akakaa mpaka akabarikiwa. Pale Yakobo alibarikiwa akawa na wake. Yakobo alikuwa na wake wawili, Lea na Raheli. Hiyo ni hadithi ya siku nyingine. Lakini alibarikiwa na wao, na akabarikiwa na watoto wengi, watoto wazuri. Akabarikiwa hata na wanyama, kwa sababu yeye Yakobo alikuwa anamfurahisha Mungu, na Mungu akambariki. Na kwa siku hii ya leo, watoto wenzetu, ningependa tujikumbushe kwamba Yakobo alikaa pale. Lakini unakumbuka vile tulisema? Tulisema yeye akili yake ilikuwa bado iko kwa wazazi wake, na hata kwa nduguye Esau. Na hivyo basi ikafika wakati akafikiria, hapana, inabidi nirudi nyumbani. Naye hakurudi yeye peke yake. Alirudi pamoja na jamii yake, wanyama ambao walikuwa wamebarikiwa naye na Mungu, na hata vijakazi wale ambao walikuwa wanamsaidia pale kwake. Hakuwaacha kamwe. Hakuacha mali yake nyuma, hata kama alikuwa amebarikiwa pale. Kwa sababu gani? Tunaenda kuona kwamba aliwapeleka wote kwa sababu alitaka pia ndugu ya Esau akumbuke na aone kwamba Mungu aliendelea kumbariki penye alikuwa, ili Esau asife moyo akasema kwamba nilimtesa ndugu yangu hivyo. Lakini kwa sababu ya uaminifu wa Mungu, Yakobo yeye aliendelea kuendelea vyema, na hata akarudi kumuonyesha nduguye. Hapa ambapo tumesoma, watoto, yatuonyesha vile ambapo Yakobo alirudi kwa furaha.
na alirudi kwa hiyo furaha kwa sababu Mungu alikuwa amemlinda. Kama Mungu hangemlinda, Yakobo angerudi kama amesononeka sana, kama ako na huzuni nyingi, kama ameteseka, lakini Mungu alimbariki. Hata ninaona na ninaamini pale ambapo alikuwa mjombae alikuwa amempea kiasi cha mahala pa kulea wanyama wake na hata pa kukaa na jamii yake, na ndipo Yakobo akafurahia. Yakobo hapa tunaona bila amerudi, amerudi pamoja na wanyama, vijakazi wake yake na hata watoto wake na jamaa yake kwa ujumla. Na hapa ndipo tumesoma tukaona kwamba Yakobo yeye aliporudi akapata pia kwamba Esau naye amebarikiwa na Mungu, wakakutana na Esau. Mstari wa 4 linasema nini? Kwa sababu najua watoto mnataka sana kujua wakati Esau alipomwona Yakobo alifanyaje. Esau yeye alijihisi aje vile alimwona ndugu yake? Lakini ona, na tusome mstari wa 4 tena linasema, Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu nao akalia. Alimlaki sana. Hakumwambia wewe rudi penye umetoka. Hakumwambia wewe ulinifanyia makosa ama uliniacha peke yangu. Lakini alikimbia akamkumbatia, akambusu mpaka wakalia pamoja. Ule undugu ambao ulikuwa ndani yao ulibaki ukiwa ni wa kweli. Yamaanisha hata Esau naye alikuwa anamfikiria sana ndugu ya Yakobo baada ya Yakobo kuenda, kwa sababu hatujui kama walikuwa wanawasiliana, lakini waliweza wakakutana na wakarudi, wakakumbatiana, wakafurahi pamoja. Mtoto mwenzangu, hili latuambia nini? Kwamba hata kama kunalo jambo ambalo ni gumu, ambao watu pengine hata wamekosana, naongea pamoja na wazazi walio pamoja nasi, nataka tukumbushane kwamba kunao ule hali ya msamaha ambayo yabidi tukue nayo. Usione kwamba mwenzako amenikosea hata siwezi msamehe, amekuwa mbaya kwangu, amenifanyia mabaya sana, siwezi msamehe. Wakati mwingine hata unaweza kusema kwamba ni mwenzako amekufanyia mabaya, lakini kumbe ni wewe ulimfanyia mwenzako mabaya. Na yabidi ukue na ule moyo wa kuvunjika na wa kuomba msamaha. Sio lazima kwamba mtu apate kukuomba msamaha kwa sababu amenikosea. La, sivyo. Yabidi hata nao ukue na huyo leo moyo wa msamaha, ndipo hata upate kuwa na nafasi ya kuomba msamaha. Hata kama alikufanyia machungu aje, ama maisha ilikuwa iliharibika, ama ulienda ukateseka kwa sababu ulifanyiwa, hapana. Kumbuka kunao msamaha. Na hapa ndio nataka nikuulize. Wajua kwamba hata Mungu alitusamea ndipo sisi tukapata kuwa wa Kristo ama tukapata kuokolewa. Yesu Kristo alikufa msalabani si kwa sababu yeye alikuwa na dhambi, lakini kwa sababu ya sisi wanadamu. Aliona atupe msamaha, akuwe kama ngazi kwetu na Mungu Baba, kwa sababu ya ule dhambi ambao Adamu na Hawa walitenda hapo mwanzoni. Kumbuka wakati tulikuwa tunajifunza hadithi yetu kuhusu vile Adamu na Hawa walimkosea Mungu. Na kupitia hapo ndipo Yesu Kristo akajitoa kwamba ninakuja kama dhabihu kwa hao wanadamu ili wapate kuwa na msamaha kutoka kwa Mungu Baba, ndipo wapate kuwa na maisha. Na ndipo watoto tunasema kunao uzima wa milele. Kwa wale ambao wamemkubali Yesu, kunao uzima wa milele. Kwa wale ambao wako na msamaha katika moyo wao, kunao uzima wa milele. Na kama vile tulisema hapo mwanzoni, kama Yakobo angeona Esau alinikosea, siwezi rudi huko, nataka akae ndiye ajisikie kwamba kweli alifanya mabaya, hapana, si hivyo. Ni mzuri kuwa na msamaha, ni mzuri kurudia ndugu yako ama dada yako ama jamaa yako, kwa sababu hata kama ni mzazi, makosa yatokea. Na wakati mwingi hata pengine haikuwa kosa kubwa ama haikuwa makosa, ni wewe uliona ni makosa, na kwa kweli haikuwa. Ni kwa sababu wako na njia tofauti tofauti ya kufanya mambo. Na ndipo leo hii na kukumbusha kuwa na msamaha. Kukuwa na msamaha ni jambo la maana sana katika maisha. Na yabidi upate kusamehe hata yule rafiki yako ambaye anakukosea. Wakati mwingine tunapocheza kama watoto, tunakoseana. Pengine hata amechukua kitu ambayo haungependa mtu yeyote akuwe nayo, lakini ameirudisha ama hata hajairudisha. Lakini kumbuka kumuuliza, tafadhali ile yenye ulichukua yangu iko wapi, nirudishie.
na anapofanya hivyo umsamehe. Hata asipofanya hivyo, wakati mwingine hawezi fanya hivyo kwa sababu ya jambo fulani, kwa sababu kunacho kitu ambacho kimemzuia sana hawezi fanya hivyo. Kumbuka kunayo msamaha watoto. Usishike kwa moyo wako jambo lenye mtu amekufanyia, ukaona huyu mtu amenifanyia makosa, ukaanza kuhesabu siku ile na lile lingine, ukafanya hili, ukachukua mpira yangu, ukakata usi yangu ya kuchezea ya kurukia kati, hautaki kuleta msamaha. Ukanifanyia mambo ambayo sikufurahia, ukaniumiza, unaanza kushika kwa moyo wako na kukumbusha kwamba kunao msamaha. Esau na Yakobo walisamea na wakapata kuendelea na maisha yao. Ndipo hapo mbeleni tena unapoendelea kusoma kwenye hadithi hii utakuja kupata kwamba walipata kubarikiwa zaidi wakiwa pamoja. Kwa sababu baada ya Yakobo kurudi, Esau alimkaribisha sana. Hata Esau akaweka kukawa na sherehe pamoja na wazazi wao, wakafurahia, wakaendelea na lile, na mama yao Rebeka akafurahia sana kwamba kumeendelea maisha yao na jamii yao, wamerudiana watoto na wameendelea vizuri. Na ndipo kukawa na sherehe. Na ndipo nakuambia watoto, mtoto mwenzangu na watoto wetu, kwa mara nyingine tena, kunao msamaha. Yabidi usamehe. Ndipo ukue mtu mzuri, ndipo upate kutembea na Mungu. Unakumbuka hadithi yetu kuhusu Ibrahimu? Tulisema Ibrahimu aliitwa nani? Rafiki wa Mungu. Na unatakikana kuwa rafiki wa Mungu. Na uwezi kuwa rafiki wa Mungu kama uko na kutosamehe katika maisha yako. Uko na ile jambo ya kuona wewe ni wa maana kuliko mwingine. Wewe unajua kuliko mwingine. Yafaa ujikumbushe na ujue kwamba kunao msamaha na unatakana kusamehe watoto wenzako, samehe mzazi, samehe hata mwalimu wako mwenye pengine alikuwa amekukosea. Uliona kwamba amekukosea, alikuchapa kila wakati. Wakati mwingine hata mwalimu akuchapi tu hivyo, anataka ukue na maisha mema. Na hivyo ukue na msamaha. Mtu anapokukosea, tafadhali mtoto kumbuka kuwa na msamaha. Usijione kwamba wewe ni wa maana kuliko mwingine na uwezi ukamsamehe. Kumbuka Yakobo alienda na kila kitu yake. Alienda na mali yake. Alienda na wake zake. Alienda na mali yake yote pamoja na vijakazi. Na kwa hayo yote hao wengine walipata wakaona kweli kunao msamaha. Na ndipo unaposamea mtu, wakati mwingine wengine hata wanajifunza kwako na wanaona kweli kunao msamaha na wanaweza wakakufuata na kufuata maisha yako kwa sababu kunao msamaha na unasamehe watu. Na hivyo basi wakati tunapoenda kukamilisha somo letu la siku ya leo, na kukumbusha jambo hili kwamba shika sana na ujue kunao kusameheana. Na hivyo basi katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 32. Waefeso sura ya 4 mstari wa 32 linasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sikia vizuri. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyo wasamehe ninyi. Vile ambavyo nilisema Mungu alitusamehe, pia wewe wasamehe. Kuwa na huruma na usamehe mwingine, kwa sababu sio kwa hiari wakati mwingine mtu anafanya jambo, lakini kuwa na msamaha kama vile Mungu alivyotusamehe, kama vile tumeelezwa. Hivyo basi tuwe na msamaha na huruma kwa wenzetu. Tunaenda kuomba Mungu atusaidie. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa kila mtoto, mzazi na kila mmoja ambaye amekuwa nasi kwa hichi kipindi. Naomba kwamba utusaidie mioyo yetu, tukue na huruma, tukue na ufadhili, tukue Bwana na msamaha, ili katika maisha yetu tukue marafiki na wewe na tutembee pamoja nawe katika haki na kweli. Tupe hiyo moyo, utupe moyo wa kuvunjika, ili wakati watu wanatukosea tupate kuwasamea na hata nao wape ili wapate kutusamea. Tusaidie sana katika maisha hii, tuishi maisha bora na ya kukupendeza. Kwa yote Bwana, naombea kila mtoto na kila mmoja kwamba utakuwa nasi na kutulinda na usalama, ama kwa usalama wa mikono yako. Tutasema asante kwa yote, tunakabidhi mikononi mwako, kwa sababu tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen.
Asanteni sana watoto wetu. Karibuni tena wakati ujao. Bwana awalinde na ukumbuke kusamea wengine. Asante. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands.